أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ولا تقولوا لم تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور حليم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قد قال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس بما عملت وهم لا يظلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تأتي، يوم wakumbushe ya Rasulullah, wakumbushe ya Nabii Allah, wakumbushe ya Muhammad salawatullah alaihi wasallam, wakumbushe watu yauma tati, siku ya kiyama inakuja. Yauma tati, siku ya kiyama inakuja. Yauma tati, siku ya kiyama inakuja. Katika hiyo siku ya kiyama, kullu nafsin, kila nafsi tujadilu an nafsiha, kila nafsi itatetea nafsi yake. Yani kila nafsi itajitetea, yani kila nafsi itathibiti katika ya nafsi, ya nafsi, ya nafsi, ewe nafsi yangu, ewe nafsi yangu, ewe nafsi yangu. Hakuna atakayeshughulika na baba, hakuna atakayeshughulika na mama, hakuna atakayeshughulika na wana,
hakuna atakayeshughulika na jamii na jamaa na kila ndugu. Kila nusu, kila mtu ya nafsi, ya nafsi, ya nafsi, nafsi yangu. Wafikapo watu katika hiyo siku, ndio kila nafsi itatoa udhuru wake, ndio kila nafsi itajitetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Huko nafsi itajitetea ikisema nini? Haulai adallun, hao waliotupoteza huko duniani ni hawa, waliotupoteza kule Kenya ni hawa, waliotupoteza kule Kibira ni hawa. Kila nafsi inajitetea kwa sikupotea bure, bali nilipotezwa. Ulipokuwa ukifuata ulikuwa kipofu. Bas haulai, hawa adalluna, ndio walitupoteza ya Allah. Na wengine watasema ma kunna mushrikini, ya Allah, hatakuwa tu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu au wenye kukushirikisha wewe, hatakuwa. Kila nafsi itakuja mbele ya Mwenyezi Mungu hali inajitetea. Kila nafsi itajitetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam ameambiwa wakumbushe wanadamu yauma tati, siku ya kiyama inakuja, kullu nafsin, kila nafsi, tujadilu an nafsiha, itajitetea kwa nafsi yake. Haitashughulika nafsi na nafsi nyingine, haitashughulika nafsi na nafsi nyingine. وتوفى كل نفس ما عملت. وتوفى na italipwa kila nafsi malipo ya amali iliyoitenda, malipo ya kazi iliyoitenda huko duniani kwa usawa kabisa, pasina kupunjwa au pasina kupunguzwa. Kila nafsi italipwa malipo ya kazi iliyofanya wapi? Iliyofanya hapa duniani. Hakuna nafsi itakayopunjwa au hakuna nafsi itakayopunguziwa, bali malipo itakuwa sawa na amal ya mtu aliyoyatenda. Wahum la yudhlamun, na watu hawatadhulumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Huko hakuna dhulma. Dhulma uwanja wake ni hapa ulimwenguni, dhulma mahala pake ni hapa duniani, dhulma mahala hapa kuramba chumvi ndio pale pa dhulma. Wahum la yudhlamun, na watu hawatadhulumiwa. Kwa hivyo tujiandalie, tujue kuwa kuna siku tutawakimbia wazazi, tutawakimbia wana, tutawakimbia mabibi, tutakimbia jamaa na ndugu zetu wote, tutawakimbia. Kwa nini? Kwa kuwa kila nafsi siku hiyo hali yake itamshughulisha zaidi. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة. وضرب الله, anapiga Mwenyezi Mungu mathalan, mfano. Anapiga Mwenyezi Mungu mfano wa nini? Qaryatan,
mfano wa mji. Kanat, mji huo ulikuwa aminatan, mji huo ulikuwa umejaa amani. Watu wa mji huo walikuwa wamejaa, wamefunikwa na amani tupu. Mji umejaa amani, wakazi wote wamefunikwa na amani. Tena isitoshe amani peke yake, mutmainatan, mji huo ulikuwa umetulizana. Mji huo mutmainatan, ulikuwa umetulizana. Maana nini? Mji ulijaa utulivu. Mji ulikuwa umejaa utulivu. Utulivu ndio ilikuwa imewafinika wakazi wa ule mji. Vitu vingapi hivyo? Mji ulijaa amani, aminatan, tena isitoshe amani peke yake, mutmainatan, tena mji ulijaa utulivu. Tena mji ulijaa nini? Utulivu. Yaatiha, unauijia ule mji, rizquha, riziki ya huo mji ulikuwa ukiuijia raghadan, kwa wingi na kwa ukunjufu kabisa. Riziki ya ule mji ulikuwa ukija kwa wingi na kwa ukunjufu kabisa. Riziki kutoka mawinguni, mvua ilikuwa ikinyesha kwao. Riziki kutoka ardhini, ardhi ilikuwa ikimea mimea ya malisho yao na wanyama wao. Riziki kutoka duniani, misaada ilikuwa ikiwajia kutoka kuliani, kushotoni, kisogoni, usoni. Mji huo ulikuwa mji uliokuwa ukikokotwa na usalama. Mji huo ulikuwa ukikokotwa na nini? Na usalama. Kwa nini? Kwa mji wenyewe ulijaa aminatan, ulijaa amani. Mji wenyewe ulijaa mutmainatan, utulivu. Mji wenyewe yaatiha rizquha ragadan, riziki ya huo mji ulikuwa ukija kwa wingi na kwa wasaa na kwa ukunjufu. Min kulli makanin, riziki ya huo mji ulikuwa ukija kwa hiyo mji kutoka katika kila mahali. Riziki ilikuwa ikija katika huo mji kutoka katika kila mahali. Lakini riziki hiyo ilishukuriwa? Jiulize. Lakini utulivu huo uliheshimiwa? Jiulize. Lakini amani hiyo ilitukuzwa? Jiulize. Jiulize. Tarudia tena. Daraba Allah, amepiga Mwenyezi Mungu mfano, au anapiga Mwenyezi Mungu mfano. Mathalan, mfano qaryatan, wa mji, kanat, ulikuwa huo mji, aminatan, ulijaa amani tele tele, mutmainatan, ulijaa utulivu tele tele, yaatiha rizquha ragadan, ulikuwa ukiujia huo mji riziki yake kwa wingi na kwa wasaa kunjufu kabisa. Min kulli makani, kutoka katika kila mahala. Min kulli makani, kutoka katika kila mahala. فكفرت بأنعم الله.
fakafarat, ulikufuru mji. Mji una moyo wa kukufuru, mji una akili ya kukufuru, wakazi wa mji sawa, wakazi wa ule mji kafarat, walikufuru neema zake Mwenyezi Mungu. Kafarat bi an'amillah, wakazi wa ule mji walikufuru neema zake Mwenyezi Mungu. Walipokufuru amani, amani imegeuka. Walipokufuru utulivu, utulivu umegeuka. Walipokufuru misaada wanayopewa, misaada imebadilika. Wakafarat bi an'amillah, wakazi wa huo mji walikufuru neema zake Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa kuwa hawakuziweka hizo neema mahala pake panapotakiwa pawekwe. Wamekufuru kwa nini? Kwa kuwa hawakuziweka hizo neema mahala pake ambapo panatakiwa pawekwe. Wameweka neema hizo wapi? Hizo neema sijui zimewekwa mifukoni, sijui zimewekwa maguniani, sijui zimewekwa mashimoni. Hazijulikani, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zimewekwa wapi. Basi wakazi wa huo mji kafarat, walikufuru, walipinga neema zake Mwenyezi Mungu, ila hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hakudhulumu mji, anauletea mji mapato. Hakudhulumu mji, anauletea mji misaada. Hakudhulumu mji, anauletea mji mali. Hakudhulumu mji. Mji ni kielelezo cha uchumi, lakini mwanadamu kwa kutoyakuza na kutoona neema zake Mwenyezi Mungu, kafarat, wakazi wa huo mji walikufuru neema zake Mwenyezi Mungu. Hawakuona amani kuwa ni kitu cha maana, wala hawakuona utulivu kuwa ni kitu cha maana, wala hawakuona riziki wanayoletewa kuwa ni kitu cha maana. Kafarat bi an'amillah, walikufuru neema zake Mwenyezi Mungu wakazi wa ule mji. What is the result? Matokeo yake ni nini? Matokeo ya nini, Selemani? Matokeo ya nini? Matokeo ya kupuuza amani ya Mwenyezi Mungu ni neema. Matokeo ya kupuuza utulivu wa Mwenyezi Mungu ni neema. Matokeo ya kupuuza riziki na misaada yanayoletewa ni neema. Kafarat bi an'amillah, matokeo yake ni nini? Watu wakitapuuza amani, watu wakipuuza utulivu, watu wakipuuza misaada walioletewa, matokeo yake ni nini? What is the result? Itatokea nini? Wajua wewe? Hujui? Tajua sisi? Hatujui sisi? Ajua nani? Allah. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, na Mwenyezi Mungu ndiye anatuambia wale ambao hawatukuzi amani, hawatukuzi utulivu, hawatukuzi riziki wanayopewa, matokeo yao ni nini? Faadhaqaha Allahu, yeye Mwenyezi Mungu adhaqaha, atauonjesha ule mji, yani ataonjesha wakazi wa ule mji. Faadhaqaha Allah, Mwenyezi Mungu ataonjesha wakazi wa ule mji, na ataonjesha ule mji. Ataonjesha ule mji na nini? Libasa lijui, vazi la njaa.
Selemani Mwenyezi Mungu atawaletea nini? Vazi la njaa. Wamepuuza amani, njaa itakuja. Wamepuuza utulivu, njaa itakuja. Wamepuuza riziki wanazoletewa, njaa itakuja. Ataka Allah, Mwenyezi Mungu atawaonyesha wakazi wa huo mji la vazi la njaa itawashika. Wala khaufi, la pili lililo natija na matokeo ya kutoa heshima, amani na usalama na utulivu na riziki. Ya pili, wala khaufi, Mwenyezi Mungu atajaza uoga, atawaletea uoga wakazi wa huo mji, wote watakuwa waoga. Wote watakuwa nini? Waoga. Utamwona kila mtu ana kamkwajo, kila mtu ana kijirungu, kila mtu ana kijimawe, hakuna waenda kwa nyumba utakosa kijimkwajo, kijipimbo. Huo ni utulivu? Uoga. Wangapi nyumba hii ni nyumba ya mchana, lakini usiku hao wenda kulala resting house uko lodging. Wangapi nyumba hii ni nyumba ya mchana, kiza likiingia wenda kulala hotelini. Wangapi nyumba hiyo ni nyumba ya mchana, usiku ukiingia wenda kulala katika cottage. Wengi hayo yote ni kwa sababu amani haukutukuzwa, kwa sababu utulivu haukutukuzwa, kwa sababu vipawa vya riziki vinavyotolewa katika nchi hawakufaidika kwao wakazi wa nchi. Sababu ndio hiyo. Anayekwambia nani? Anayekwambia nini? Amini usiamini, kubali usikubali, Mwenyezi Mungu anazungumza juu ya yale yanayofanyika na yaliyotokea na yatakayotokea. Sasa mtu Muislamu si mwenye kujingikiwa na ulimwengu huu wa kisasa. Ukiona yanayofanyika unajua yote nini sababu yake, au hujui wewe? Hajakwambia Mwenyezi Mungu hii? Alikwambia jamaa? Hajakwambia? Amekwambia amani inakosekanwa kwa kukosekanwa wenye kuheshimu amani. Utulivu unakosekanwa kwa kukosekana wenye kuheshimu utulivu. Riziki inakosekanwa kukosekana waadilifu katika upokeaji riziki. Waadilifu katika upokeaji riziki. Na matatu hayo yatakapokuwa nini? Yanakuja haya shukuriwi, yakawa yanapingwa, matokeo yake ule mji utavishwa vazi la njaa, na ule mji utaishi maisha ya uoga. Watu wote watakuwa waoga, watakuwa waoga. Ifika saa 10 hii usiku wa nini unakuja? Usiku wa balaa inakuja. Usiku kila mtu anashika kitu gani mkononi? Roho yake mkononi. Usiku unakuja. Hii ni nini? Na'u min adhab.
namna miongoni mwa nini, mwa adhabu. Kwa nini? Kwa kuwa umma walipinga neema zake Mwenyezi Mungu, umma waliukanusha neema zake Mwenyezi Mungu, umma waliukataa kuitukuza neema zake Mwenyezi Mungu. Fakafarat bi'anhum faadhakaha, akauonjesha Mwenyezi Mungu huo mji baada ya kukufuru, libasal jui, vazi la njaa, wal khawfi, na vazi la woga. Vazi la nini? La woga. Unaona sasa pesa zote zimepotea. Unajua sababu gani pesa zimepotea? Pesa zilikuwa nyingi, pesa ilikuwa na thamani. Sasa pesa kupotea kwa pesa na kukosa pesa thamani, mnajua sababu yake nini? Uoga. Uoga. Kila aliye nayo anaficha, anakaa kama hana. Kila aliye nayo anaficha, anakaa kama hana. Na huyo mtafutaji anatafuta, popote nitakapopata nitachukua kifua. Popote nitakapo isikia sauti ya pesa nitaichukua kifua. Mambo kama hayo. Sasa dhulma ya maisha ndio hii. Fakafara bi'anhum billah. Hayo yote bima kanu yasnaun, ni malipo ya yale waliokuwa wakiyatenda watu. Hofu itawaingia, malipo ya kazi yao ya kupuuza amani, ya kupuuza utulivu, ya kupuuza riziki walioletewa. Tena bima kanu yasnaun, hayo yote ni malipo ya jahi, kwa kupuuza amani, kwa kupuuza utulivu na kupuuza riziki iliyoletwa. Sasa kinachotakiwa na Mwenyezi Mungu, anataka tushukuru neema zake. Tushukuru neema zake. Kwanza tushukuru uhai wa kuishi kwa amani. Hii ni neema kubwa. Pili, tushukuru uhai wa kuishi kwa utulivu, hapana msukosuko, kila mtu na yake. Hiyo ni neema kubwa. Tatu, tushukuru riziki zinatuijia. Riziki unaingia katika nchi kwa njia ambayo anayajua yeye Mwenyezi Mungu kwa urahisi. Hayo yote yatakiwa nini? Ifanyiwe. Kwa hiyo thank you very much our creator, thank you very much our Lord. Fanya Mwenyezi Mungu asante sana. Lakini badala ya wanadamu hao kufanya asante kwa Mwenyezi Mungu, wameukanusha hizo neema kana kwamba si neema. Basi nayo vile vile hali imewafanya kana kwamba wao vile vile si watu. Hali imewafanya kama wao vile vile si watu wanaokula, si watu wanaotaka starehe, si watu wanaotaka utulivu, si watu wanaotaka usalama. Wakasabaratika. Bima kanu yasnaun, hayo yote yamepatikana kwao kuvishwa njaa na uoga kwa sababu ya kazi mbaya waliokuwa wakifanya. Kazi gani? Kutoiheshimu amani na kutoiheshimu utulivu na kutoiheshimu riziki wanayoletewa. Kutoiheshimu riziki wanayoletewa. Ona, kama kuna mji mwingine kama huu mtaujua wenyewe. Kama kuna mji mwingine kama huu, nyinyi mtaujua wenyewe, mtaukisia. Tumeona mji wa Maka, wenyewe walikuwa wakorofi na kaidi na nini, hawakutambua amani iliyokuwemo ndani yake, hawakutambua utulivu uliokuwemo ndani yake, hawakutambua riziki zinazokuwa zikiletwa kwao wao kwa ajili yao, hawakutambua hayo. Wamesalia tu wanampinga Mwenyezi Mungu na wanampinga mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alileta katika hiyo Maka muda wa miaka 7 njaa.
Maka hii miaka 7 njaa, wakawa wanakula wafu wa wanyama waliofariki, wakawa wanakula hata vinyesi vya wanyama, wakawa hakuna mifupa ya kitu chochote wakipata inakwanguliwa kama mafisi. Maka hii na kila mji itakavyokuwa ukiasi neema ya utulivu, ukiasi neema ya usalama, ukiasi neema ya kusaidiwa na kuletewa misaada, meli kwa meli, ndege kwa ndege, bogi kwa bogi, lori kwa lori, trela kwa trela, wakisahau hao, Mwenyezi Mungu atawaletea nini? Dhiki lazima, dhiki itapatikana, njaa itapatikana, mvua itakosekana, mambo hayo yote yatakatika. Hayo yanakatika kwa sababu gani? Kwa sababu ya maasi. Maasi kizidi na mkazo unazidi. Ndivyo hivyo. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْهُمْ فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ وَهُمْ ظَالِمُونَ. رسول هو إنسان أوحى الله إليه وأمره بالتبليغ. رسول ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimletea wahi, alituma kwake malaika Jibril na maneno, kisha Mwenyezi Mungu alimwamrisha hayo maneno fikisha kwa watu, hayo maneno fikisha kwa wanadamu. Rasul ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma kwa watu. Na malaika Jibril alitumwa kwake na wahi, na hiyo wahi Mwenyezi Mungu alimwamrisha aseme kwa watu, afikishe hiyo wahi kwa watu. Huyu ndio Rasul. Nabii ni nani? Nabii ni yule mtu ambaye wahi inakuja kwake, lakini hakuamrishwa aseme kwa watu. Nabii ni yule mtu ambaye wahi unafika kwake, lakini hakuamrishwa aseme kwa watu. So, mmoja huyu mwenye kuamrishwa ndiye Rasul. Huyu ambaye hakuamrishwa ndio nabii. Rasul ndio namna hiyo. Rasul insanun awha Allahu ilayhi wa amarahu bitabligh. Na nabii insanun awha Allahu lahu wa lam ya'murhu bitabligh. Ndio namna hiyo. Inawezekana Nabii Ismail pia alipewa uhai akafundisha kwa watu. Maana Qur'an imemsifu Nabii Ismail. Kana nabii wa Rasul. Nabii na Rasul. Ndio. Kuna kila Rasul, nisikize uzuri, kila Rasul ni nabii, lakini si kila nabii Rasul. Kila Rasul ni nabii, lakini si kila nabii Rasul. Rasul ana hold 2 posts. Rasul ana cheo mbili, kwanza anakuwa nabii alafu anakuwa Rasul. Unaona, ana vyeo viwili. Na huyo nabii anakuwa ni nabii lakini si Rasul. Ndio namna hiyo. Unasema nini? Naam. Walaqad jaahum, akabila shaka
aliwaijia, laqad jaahum, aliwaijia hao wakazi wa huo mji, hao wakazi wa Maka, aliwaijia nani? Rasul, mtume. Nani? Mtume Muhammad aliwaijia, alitumwa na Mwenyezi Mungu kwao hao watu wa Maka, bali na ulimwengu mzima. Minhum, tena huyu Rasul ni miongoni mwao, mwanadamu kama wao. Wanamjua baba yake Abdillahi, wanamjua uzuri. Mama yake Amina wanamjua uzuri. Minhum, miongoni mwao. Kijana wa mji ndio aliyepewa utume, katumwa kwao watu wa mji. Kijana wa mji ndio aliyepewa utume, katumwa kwao watu wa mji. Minhum, miongoni mwao. Rasulu huyo akaja kwao. Ona neema ya Mwenyezi Mungu kwanza ya utulivu, amani, riziki. Wameukufuru. Sasa Rasulullah minhum fakadhabuhu, hawa watu walimkadhibisha, wewe ni mrongo. Fakadhabuhu, walimkadhibisha, wasema wewe si mkweli. Je, ilikuwa kweli ndivyo hivyo? Sivyo. Ilikuwa haki yao watu wa mji ule, ilikuwa wamwamini, wamfuate, wamwige, wamtambue. Badala ya hayo yote, neema ya amani, neema ya utulivu, neema ya riziki nyingi kocho iliwafanya wawe wajeuri, ilifanya wawe wa kiburi. Ndio namna hiyo tu. Kila kwenye neema nyingi, watu wa makazi ya mahala pale huwa ni wajeuri, ni wa kiburi, kwa kuwa pana shibe. Kwa kuwa pana nini? Pana shibe. Lakini penye njaa hakuna ujeuri, penye njaa hakuna ukiburi, penye njaa hapana ubinafsi, hapana. Unyenyekevu ndio huko. Sasa hawa walaqad jaahum, kabla shaka aliwaijia wao Rasulun, mtume wa Mwenyezi Mungu. Tena huyu mtume minhum, miongoni mwao. Wanamjua huyu mtume ni Muhammad, wanamjua baba yake ni Abdillahi, wanamjua mama yake ni Amina, wanamjua minhum, miongoni mwao, mwanadamu kama wao. Fakadhabu, lakini hawakumwamini. Walimfanyaje? Wakadhabu, walimkadhibisha. What is the result? Nini matokeo? Unaona vitu vya Mwenyezi Mungu kila moja ina nini na matokeo yake. Kataa, chukua hii, chukua upate hii. Basi ona, fakadhabu, walimkadhibisha mtume wa Mwenyezi Mungu. Sio wewe ni mrongo, wewe ni mshairi, wewe mwendazimu, wewe nini na nini hivyo. Fa akhadhahumul adhabu, adhabu iliwashika hao watu. Fa akhadhahumul adhabu, shida nyingi walikuwa nazo, tabu nyingi walikuwa nazo, msukosuko nyingi walikuwa nazo. Hayo yote yamewashika. Wahum dhalimun, ila hali ya kuwa wao ni watu madhalim. Dhalim ni nani? Adh-dhalimu man wadaa ash-shay'a fi ghairi mahallihi. Dhalim ni nani? Dhalim ni yule mtu aliyeweka kitu mahala pasipo pake. Dhalim ni yule mtu aliyeweka kitu mahala pasipo pake. Huyu mtu ni dhalim, ijapokuwa hakumnyang'anya mtu, ijapokuwa hakumpokonya mtu, ijapokuwa hakuchukua cha mtu, lakini maadamu
ubinadamu wake hakuweka katika ibada, huyo mtu ni dhalim. Unaona, mwanadamu huyo anaitwa nani? Abdun. Mwanadamu huyo anaitwa nani? Abdun. Na kuna kitu Mwenyezi Mungu ameumba, ibadatan. Kuna amri aliyoleta Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ya'buduni ibadatun abdun. Ya'buduni ibadatun abdun. Unaona matamko hayo matatu yanatakiwa yashirikiane. Isiposhirikiana, huyu ambaye hakushirikisha hayo matamko, yeye ni nani? Yeye ni dhalim. Jazakallah khair. Huyu mtu ni dhalim. Sasa wewe abdun, huna sala, wewe ni dhalim. Wewe abdun, huna saumu, wewe ni dhalim. Wewe ni abdun, huna zaka, wewe ni dhalim. Wewe abdun, huna fitri, wewe ni dhalim. Wewe abdun, huna hija, wewe ni dhalim. Wewe abdun, umrongo, wewe ni dhalim. Wewe abdun, umfitinishaji, wewe ni dhalim. Wewe abdun, msegenejaji, mwenye kusegenya, wewe ni nani? Ni dhalim. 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 Mjeuri pia ni dhalim. Kiburi pia ni dhalim. Mwenye kuhusudu pia ni dhalim. Mwenye mafundo nyoyoni pia ni nani? Ni dhalim. Dhalim. Mwenyezi Mungu anasema kila atakayemkufuru Rasul salawatullahi alayhi wasallam ataingia katika hiyo kundi vile vile. Kila atakayempinga Rasul Muhammad salawatullahi alayhi wasallam anaingia katika hiyo kundi vile vile, kundi ya watu madhalim. Kundi ya watu madhalim wenye kujiweka katika mahala pasipofaa pawekwe. فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَاشْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ وَاشْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. Mwenyezi Mungu hapa anatupa uhuru juu ya hizo riziki aliyoturuzuku, juu ya hizo neema alizotuneemesha, juu ya hizo khairati alizotupa. Anatuambia nyinyi watu, nyinyi wanadamu, kulu fakulu, kuleni maishani, kuleni katika uhai, kuleni mima miongoni mwa vile vitu ambavyo razaqakumullah, aliyowaruzuku Mwenyezi Mungu. Kuleni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kawaruzuku, kuleni. Kuleni hali ya kuwa halalan. Hivyo vitu alivyokuruzuku ni Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa nini? Halali kwenu kuila na kuinywa. Tajiban, tena ni vizuri kwenu katika maisha, katika afya, katika uzima, katika hali ni uzuri kwenu.
Sasa unaona amri ni nini? Amri ya Mwenyezi Mungu hapa nini? Amri ya Mwenyezi Mungu, kulu, mfanye nini? Kuleni. Amri ya Mwenyezi Mungu, kuleni mimma razakakumullah, miongoni mwa hayo ambayo Mwenyezi Mungu amewaruzuku, kuleni. Hali ya kuwa halala tayiba, ilikuwa ni halali, ni nzuri kwenu nyinyi, kuleni hayo ambayo Mwenyezi Mungu amewaruzuku mule, hali ya kuwa ni halali, ni nzuri. Mkishakula, mkishashiba, mkishajitosheleza, inatakiwa nini? Washukuru. Baada ya kula mfanyeje? Mshukuru. Shukran. Niliozoea nimefunzwa nyumbani na mama na baba, baada ya kula sema alhamdulillah. Shukran. Niliozoea kwa kujifunza majumbani mwetu, baada ya kula watu sema alhamdulillah. Shukran. Tunaojua ni shukrani kusema alhamdulillah. Hiyo alhamdulillah ni alama ya kujulisha kuwa shukrani imeshatekelezwa. Alhamdulillah ni matamko ya kujulisha shukrani imeshatekelezwa. Sasa tujue kushukuru ni nini? Sulemani, kushukuru ni nini? Mwenzi anatuambia washukuru, shukuruni, amri. Ataka Mwenyezi Mungu tumshukuru. Shukrani ni nini? Maana ya shukrani, صرف العبد جميع ما أنعم الله له إلى ما هو له. صرف العبد جميع ما أنعم الله له إلى ما هو له. صرف العبد جميع ما أنعم الله له إلى ما هو له أو إليه. شكرا. صرف العبد نمجا kuzisarif, kuzipeleka jamia ma an'ama Allahu ilayhi, vyote ambavyo Mwenyezi Mungu alimneemesha avipeleke ila ma huwa la, kwa kile kilichoumbiwa kwayo. Mtu apeleke neema zote ambazo Mwenyezi Mungu kamba, azielekeze katika ile njia ambayo iliyoumbiwa kwayo. Hiyo ndio kushukuru. Unaona shukrani? Ameniruzuku Mwenyezi Mungu pesa, hizo pesa nizielekeze katika njia ambayo ameamrisha kwayo nani? Mwenyezi Mungu. Utaona hizo pesa alizotupa Mwenyezi Mungu, anatuambia maskini yuko hapa mtizame, fakiri yuko hapa mtizame, sadaka iko hapa itoe, tabaruati ziko hapa itoe, zaka iko hapa itoe, fitiri iko hapa itoe. Unaona, huko ndiko kusarifu, huko ndiko kushukuru, huko ndiko nini? Ukizitoa hata pasina kusema alhamdulillah, alhamdulillah inajisema yenyewe. Ya salam. Ukizitoa pasina hata kusema alhamdulillah, alhamdulillah inajitamka yenyewe. Sawa? Kwa kuwa umezisarifu neema, umezieneza neema katika ile njia iliyoumbiwa kwayo, katika ile njia iliyo nini? Iliyoumbiwa kwayo. Huko ndiko kushukuru. Huko ndiko nini? Kushukuru. Shukrani. Kwa maana nyingine, shukrani kwa maana ya pili, shukrani
irfanu al-insan wa nashruhu. Shukran kwa maana nyingine irfanu al-insan wa nashruhu. Shukran, irfanu al-insan ni mtu kutambua ihsan aliyofanywa na Mwenyezi Mungu. Irfanu al-insan ni mtu kurecognize ihsan aliyofanywa na Mwenyezi Mungu. Irfanu al-insan ni mtu kuchukulia ujuu wa ihsan aliyofanywa na Mwenyezi Mungu. Irfanu al-insan ni mtu kutambua wema aliyofanywa na Mwenyezi Mungu, wa nashruhu na kueneza hiyo ihsan, ni kueneza hiyo neema, ni kueneza hiyo ihsan aliyofanywa na Mwenyezi Mungu. Wema uliofanywa na Mwenyezi Mungu ni wema vile vile, eneza kwa mwingine naye awe kama wewe. Huko ndiko kushukuru maana nyingine ya pili. Sasa tuone shukrani zetu inaambatana na maana. Tuone shukrani zetu inawafikiana na maana. Tuone tunashukuru kweli au tunashukuru kirongorongo. Tunashukuru haki au tunashukuru batili. Sasa kila mtu atakuwa ni nini? Ni kipimo ya nafsi yake, mizani ya nafsi yake, na Qur'an ndio itamkatisha. Qur'an ndio itamkatisha. Sasa kila mtu yeye ni nafsi yake. Wewe ni nani? Wewe unajijua. Naam. Washkuru neema Allah. Shukuruni neema zake Mwenyezi Mungu. Na kula kushukuru ni mtu kulete sura ya neema uliyofanywa na Mwenyezi Mungu, unaleta hivi kwenye macho yako. Picha ya neema uliyofanywa na Mwenyezi Mungu unaleta. Kisha skeleton ya hiyo kitu uliyofanywa na Mwenyezi Mungu unaweka mbele ya macho yako, unaiona hiyo kitu. Ikiwa uwezo wangu si nitaweza, ikiwa nguvu yangu nitaweza, ikiwa elimu yangu nitaweza, hayo onayo. Ndio shukrani. Lete sura ya ile ihsani iliyofanywa na Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo utajua kushukuru. Lete ile sura ya kitu kizuri kilichofanywa na Mwenyezi Mungu, lete katika macho yako, ndio utajua umefanywa nini. Lakini ukiwa kipofu kama mimi, sioni nimefanywa na Mwenyezi Mungu nini, shukrani nitashukuru wapi? Sitashukuru. Basi na shukrani ina msingi yake tatu. Shukrul qalb, kuna kushukuru kimoyomoyo. Kushukuru kimoyomoyo namna gani? Ni mtu kuhudhurisha ile ihsan aliyofanywa na Mwenyezi Mungu mbele ya macho yake, anatizama. Mimi nina shilingi 100 hapa mfukoni. Nitaka kuona ihsani ya Mwenyezi Mungu, na nilete picha hiyo shilingi 100 naweka macho yangu hapa, na afadhali mimi ninayo 100. Lakini huyu jamaa hata dururu hana. Mwenyezi Mungu amenineemesha. Hiyo ndio shukrani. Hiyo ndio nini? Kuleta sura ile neema ambayo Mwenyezi Mungu kakuneemesha, ukaikisia kwa hiyo mambo. Hiyo ndio shukrani qalb. Alafu kisha shukrani lisan. Kuna kushukuru kwa nini? Kwa ulimi. Kushukuru kwa ulimi ndiko sasa athanau bil jamil, ni kule kusema alhamdulillah. Kushukuru kwa ulimi ni kule kusema nini? Alhamdulillah. Kisha shukrani ya tatu, shukuru aljawarih, viungo navyo vishukuru. Viungo vifanyaje? Viungo vishukuru. Viungo vinashukuru namna gani? Viungo vinashukuru namna gani? Katika ile 100 iliyopewa na Mwenyezi Mungu, mkono inahesabiwa kuwa ni kiungo miongoni mwa viungo vilivyoko katika mwili wa mwanadamu, sio? Mkono ni kiungo miongoni mwa viungo. Sasa nikitoa 20 katika ile 100, kule kuitoa kwanza mfukoni
unaona kiungo kinafanya kazi? Kisha kule kupeana, unaona kiungo kinafanya kazi? Sasa kule kupeana hii vile vile ni nini? Ni shukrani. Shukrani ya kiungo, shukrani ya la mtu, na shukrani ya kuleta sura na recognize na kutambua yale ambayo Mwenyezi Mungu akuneemesha. Huko ndiko kushukuru sawa. Selemani, huko ndiko kushukuru. Shukuru namna hiyo huko adimu. Shukuru namna hiyo adimu. Lakini ndio shukuru Kiislamu. Ndio shukrani kidini. Sasa ni wajibu mimi nijishukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kule kuniumba mwanadamu. Wajibu wewe ujishukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kule kukuumba wewe mwanadamu. Wajibu sisi tushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kule kutuumba sisi wanadamu. Tena isitoshe, pamoja na kuumba sisi wanadamu, katuruzuku neema ya kuwa Waislamu. Sasa hiyo ndio neema kubwa kabisa. Neema kubwa kabisa kwa mwanadamu kuwa yeye ni mtu Muislamu. Neema kubwa kabisa kwa mwanadamu kuwa yeye ni mtu Muislamu. Kwa hiyo si mtu wa shari, mtu wa usalama na amani na utulivu, ni mwenye kutambua riziki ya Mwenyezi Mungu. Usipokuwa hivyo, shauri yako. Basi washukuru neema Allah. Shukuruni neema zake Mwenyezi Mungu. In kuntum, mkiwa nyinyi ijahu ya Mwenyezi Mungu peke yake. Mkiwa nyinyi Mwenyezi Mungu peke yake taabuduna muabudu. Ikiwa nyinyi muabudu Mwenyezi Mungu peke yake, basi shukuruni neema ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa muabudu Mwenyezi Mungu peke yake, ijahu, yani peke yake Mwenyezi Mungu utaabuduna muabudu, shukuruni neema zake. Yani hizo neema mjielekeze katika zile njia ambazo yeye Mwenyezi Mungu amewaelekeza kwayo. Mjielekeze katika ile njia ambayo Mwenyezi Mungu amewaelekeza kwayo. Innama harrama alaykumul maytata wad-dama wa lahmal khinzir وما أهل لغير الله به. نعم tazama, anasema Mwenyezi Mungu, anasema nini? Enyi watu, msika watu gani hao? Waumini. Enyi watu, bila shaka watu hawa walionyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, Waislamu. Enyi watu, inama, akasi jambo jinginelo, harama, aliharamisha alaikum kwa ninyi, aliharamisha Mwenyezi Mungu kwa ninyi, almaitata, kula mfu. Mwenyezi Mungu aliharamisha kwenu kula mfu. Mnyama aliyefariki, ng'ombe kafa, mbuzi kafa, kondoo kafa, ngamia kafa, kuku kafa, aliharamisha Mwenyezi Mungu msile. Kwa kuwa ni nini? Najisi. Kwa kuwa ni nini? Ni najisi. Sawa na mkojo, ni sawa na kinyesi, ni sawa na mengineyo machafu. Msile mfu. Mfu uliwa? Ndiyo bwana, hapana gani. Kule vichakani kule, mwituni huko, ng'ombe mnono kafa analiwa. Wacha maneno yako. Naam, uliwa mfu. Harama alaikum almaitata, aliharamisha kwa nyinyi maiti, hafai kuliwa kwa ni najisi. Wadama, na Mwenyezi Mungu aliharamisha kwa nini? Damu vile vile ni haramu kuinywa. Damu vile vile ni haramu kuinywa. Kuna jamaa hapa, sasa nikimuuliza hivyo asema hapana. Kuna jamaa hapa, kuna shingo la damu hapa, katika shingo la wanyama kuna mshipa hapa ya damu. Udungo wa mishale. Kidungo hivi, tolewa,
damu chiri natoka, inawekwa kibuyu. Inawekwa nini? Inawekwa kibuyu. Au sipowekwa kibuyu inafyonzwa. Inafyonzwa. Mimi nifyonze mpaka nini nimetocha, mwingine na aje. Mahala pale sote tukiwa 5 au 6 sote mdomo mahala pale. Tukitoka pale mdomo damu chepu tupu, damu chepe. Selemani, upo. Yako hayo hayako. Yako yanafanyika. Kuuliza huyu anasema hakuna. Iko yanafanyika. Hiyo damu vile vile anatuambia Mwenyezi Mungu damu ni haramu. Ametuharamishia damu ni nini? Ni najisi. Damu imo katika klasi ya nini? Ya najisi hizo, ulevi na nini. Damu iko katika klasi ile. Ni najisi. Wala amala khinziri. Ni nyama ya nguruwe vile vile. Mwenyezi Mungu alituharamishia vile vile, mseme nyama ya nguruwe ni nini? Ni najisi vile vile. Nyama ya nguruwe ni nini? Najisi vile vile. Na isitoshe, na miongoni mwa najisi, na miongoni mwa vitu vilivyo haramu, na yule mnyama ambaye uhilla alichinjwa li ghairi Allah, kwa jina lisilokuwa Mwenyezi Mungu, kwa jina ya asiye Mwenyezi Mungu. Kwa jina lisilokuwa Mwenyezi Mungu. Nyama aliyochinja kwa jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu vile vile ni nini? Ni najisi hii. Kuna vichinjwa vinavyochinjwa kwa masanamu, vichinjwa vinavyochinjwa kwa mashaitani, vichinjwa vinavyochinjwa kwa majini, vichinjwa vinavyochinjwa kwa makaya, vichinjwa vinavyochinjwa kwa mazingaumbwe, vichinjwa vinavyochinjwa kwa wachawi, vichinjwa vinavyochinjwa kwa mapepo. Ziko haziko? Ziko. Vinachinjwa kwa hayo, kwa vitu hivyo. Hayo yanayochinjwa kwa jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu vile vile ni nini? Ni najisi. Usile bwana. Ukila umekula nini? Najisi. Ukila umekula nini? Najisi. Utaka usafishe mdomo barabara wakati wa kuja kusali ukila. Sasa umekula najisi. Famani tura. Sasa Mwenyezi Mungu anasema faman, ona yule mtu ambaye idhurra, aliyelazimishwa na njaa, aliyesongwa na njaa, aliyebanwa na njaa, aliyekazwa na njaa, ndio famani tura. Sawa Selemani? Yule atakayesongwa na njaa, atakayebanwa na njaa, atakayelazimishwa na njaa, hana lake jambo. Atakayesongwa na njaa akala umfu, kiasi ya kuziba njaa, sio kiasi ya shibe. Ukila ukashiba haramu. Selemani? Ule kiasi ya kunini? Kuziba njaa, lakini sio kushiba. Yule atakayesongwa na njaa akala mfu, kiasi cha kuzuia njaa, halali kwake. Yule atakayesongwa kiu sijui na nini akanywa hiyo damu, kiasi ya kuinywa, haya halali kwake. Sasa na yule vile vile atakayesongwa akala nguruwe, halali kwake. Halali ya kula kwake inakuja baada ya kutokea nini? Shida na tabu. Baada ya kutokea nini? Shida na tabu. Mtu anaona nisipoyatumia hayo nende kufariki dunia, nende kuacha dunia, nende kufa. Badala ya wewe kuangamiza nafsi yako, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijize nafsi yenu katika uangamivu. Haya,
kata kinuku kidogo, zuia nayo njaa, nenda mbele utakuta riziki iliyo halali. Sawa Selemani? Ni tura yule atakaye songwa, atakaye lazimishwa na njaa akala, basi hukumu yake kwa Mwenyezi Mungu. Tena amekula ghaira baghin, kala ghaira baghin, pasina kumwasi Mwenyezi Mungu. Kala pasina kumwasi Mwenyezi Mungu. Sasa turra amekula ghaira baghin, pasina kumwasi Mwenyezi Mungu, yani amekula kwa sababu ya shida, hapo hakumwasi Mwenyezi Mungu. Ghaira baghin wala adin, nakala hali ya kuwa hakupitisha mpaka ya kule kuila, hakupitisha mpaka ya nini, ya kule kuila. Adin kupitisha mpaka, basi hawa au huyo, fa inna Allaha, kabla shaka ajua Mwenyezi Mungu, ghafurun, ni Mola msamehevu sana, rahimun, naye ni Mola mrehemevu sana. Na ni Mola nani? Mrehemevu sana. Unaona kheri ya Uislamu, unaona uzuri wa Uislamu. Penye shida ufunguliwa nini? Mlango. Penye raha mlango nini? Ufungwa. Sawa? Palipo na halali, palipo na pasafi, mshenzi ana nafasi. Selemani, mshenzi ni nani? Mshenzi ni najisi. Palipo na halali, halali ni muungwana. Halali ni nani? Halali ni muungwana, najisi ni mshenzi. Sasa palipo muungwana, mshenzi hana nafasi. Ndio uzungumzo hivyo, na wenyewe wakafahamu inasemwa nini. Sawa? Sasa umefahamu inasema nini? Inasema nini? Palipo na halali, haramu najisi hailiwi. Sawa, jazakallah khair. Jazakallah. Wapo sikia maneno. Nimesikia. Nikwambia sema utasema. Naam. Fa inna Allah, hakabla shaka ya Mwenyezi Mungu, ghafuru, ni Mola mwenye kusamehe sana, rahimu, tena Mola mwenye kurehemu sana, mwenye huruma. Sasa amefungua hapo mlango ya nini? Ya toba. Kila mwenye kukosa arudi kwake, aombe toba, yeye atasamehe. Yeye ni Mola mrehemevu. Anajitangaza Mwenyezi Mungu, njoni kwangu, kimbieni kwangu, kule mwendako siko. Fa aina tadhabuna, wapi mwendako? Kule mwendako siko. Fafiru ila Allah, fafiru ila Allah, fafiru ila Allah. Kimbieni kwa Mwenyezi Mungu, kimbieni kwa Mwenyezi Mungu, kimbieni kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mwanadamu anamfanyaje? Yafiru min Allah, anamkimbia Mwenyezi Mungu. Ila ametumia mimi. Sasa Selemani, nini unabeba unapeleka wapi? Si ndio hiyo hadi hiyo kupita mpaka umeshakula tena unabeba? Hii mambo hii hapana hii. Unaona maneno hiyo mwanangu. Wengine nyumbani bila hatari. Wacha nyumbani gani wewe, wacha maneno yako. Wacha maneno yako. Halali kabisa, hata mimi nimekula mara 100 na zaidi. Kama paka ni kama. Wewe unaona unasema paka, unasema kama. Uzuri sana ndio kama paka, lakini si paka. Sungura uliwa. Sungura uliwa bwana. Tumekula sungura sana, mwitu huu hapa. Unaweza sasa pale inaitwa miji Lang'ata na nini Olimpiki na nini, hii ilikuwa mwitu sungura tele. Alhamisi na Ijumaa ndio kazi hiyo, kuwinda.
Lakini nyinyi hamkuona kitu, hamkufaidi kitu, wala hamkustarehe ujana wenu. Ujana wenu bure, mwakwenda bure kama povu la sabuni. Ujana wenu mwakwenda povu la sabuni. Mkitafuta kwenye ibada hamko, mkitafuta kwenye maasi hamko, tawazia duniani hamko, akhera hamko. Mko wapi? Watu walifanya wale wayafanya. Naam, sugura uliwa bwana. Sugura ni halali kuliwa, japo kwa kama ulivyosema, lakini sugura uliwa. Naam. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام حرام لتفتروا على الله الكذب. Anasema Mwenyezi Mungu, wala taqulu, enyi washirikina nyie, enyi makafiri nyie, msiseme lima tasifu alsinatukum, kwa hayo yanayosema ndimi zenu urongo, kwa hayo urongo yanayosema ndimi zenu, msiseme mkasema hadha halalun wa hadha haramu. Msiseme hii ni halali na hii ni haramu. Nyinyi ni mushrikina, hamjui haramu ni nipi na halali ni nipi. Nyinyi hamkusoma kitabu chake Mwenyezi Mungu, hamjui alichokiharamisha Mwenyezi Mungu na alichokihalalisha mtu. Basi nyinyi mushrikini, kazi yenu ni kufumba kinywa, kunyamaza. Si kazi yenu si kuhalalisha vitu au kunini? Kuharamisha vitu. Kazi yenu si kuhalalisha vitu au kuharamisha vitu, bali wenye kuhalalisha vitu na kuharamisha vitu wasomi wa kitabu chake Mwenyezi Mungu. Wanaohalalisha vitu kwa hoja, wanaohalalisha vitu kwa evidence, wanahalalisha vitu kwa proof, sio kuhalalisha vitu by magnet, by generator. No, by kitabu Allah. Basi msipite mkiasema urongo kwa kutamka hii ni halali na hii ni haramu, hali ya kuwa mkifanya hivyo litaftaru ala Allah al-kadhiba, mtakuwa ni wenye kuzusha urongo kwake Mwenyezi Mungu. Mtasema yale ambayo Mwenyezi Mungu akusema ni halali mkasema halali, yale ambayo Mwenyezi Mungu asema haramu mkahalalisha. Sivyo hivyo, sio kazi yenu hiyo. Innal ladhina, akabla shaka wale watu ambao yaftaruna, wanaozua ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu al-kadhiba, urongo, la yuflihuna, hao watu si wenye kufaulu. Kila watu wanaozusha urongo kwa Mwenyezi Mungu, wanaosema Mwenyezi Mungu kasema naye Mwenyezi Mungu hakusema, wanaosema Mwenyezi Mungu kakataza na Mwenyezi Mungu hakukataza, kila wenye kuzusha urongo namna hiyo, hao watu hawatafaulu. Hao watu hawatafaulu. Hata wakifaulu kikibira nini? Hata wakifaulu kikibira, hata wakifaulu kikibira, wamefaulu kisurface, kijuju. Wamefaulu kijuju, kipambo pambo na kupamba wakati wa kibira. Wamefaulu kijuju, kipambo pambo ya kupamba wakati wa kibira, lakini kwa undani na kwa hakika hawakufaulu. Na bila shaka akhira wanayo adhabu ya kule kuzusha urongo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujitenge mbali ni uzushi huo ya maneno tunayosema sema. Jua nafsi zetu, jua Mwenyezi Mungu pia. Mata'un qalil wala huma adhabun alim. Zama Mwenyezi Mungu anasema
Hawa wazushi wa kuzusha urongo kwa jina lake Mwenyezi Mungu, hiyo hali waliomo ndani yake mataun qalil, ni manufaa ya starehe chache. Mataun qalil, manufaa ya starehe chache. Mataun qalil, manufaa ya starehe chache. Ikiwa Mtume Nuhu aliishi duniani hapa miaka 1300 na kitu, hiyo ilikuwa kiitwa manufaa ya starehe chache. Unasemaje mimi na wewe tutaishi miaka 80 au 90 au 100 tu, hatutapita 100? Starehe chache hiyo tunayo? Yanu miaka 1300 na kitu ni starehe ya wakati mchache. Miaka 1000. Sasa yangu haikufika 1000. Yako haitafika 1000, yetu hatutafika 1000.